Sio kama mashabiki wanalalamika umbali mrefu kule Chamazi. Hapana, hapana. Mashabiki wa Yanga wanaifuata Yanga South Africa, wanaifuata Yanga Bukoba ikiwa inacheza huko. Sembusi hapo nani hapo? Sio kwa sababu wanawapa cash na record video za changing. Hakuna. Hakuna sababu kama hayo. Sisi tumeondoka hizo mbili ndio sababu zetu. Watu wengi nikiwemo na mimi sijaridhishwa na sababu ambazo umezitoa za kwenda uwanja KMC baada ya mechi dhidi ya timu ya Tabora. Ulizungumza uongozi mtafanya kikao na mtapokea maoni yote na kufanya tathmini za kitaalamu. Sasa sababu zako ambazo umezitoa kwamba mmemiss mai wenu haijaniridhisha. Uridhisha wewe? Kwa hiyo utaka sababu zipi ili uridhike? Sababu zile labda za useme mtazina analyze zote. Sababu kubwa mbili leo. Kwa nini tumekwenda KMC? Sababu ya kwanza, ule ni uwanja wa serikali. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya michezo. Kupitia halmashauri ya Kinondoni wamejenga ule uwanja pale. Ni support kubwa ambayo serikali imeonyesha kwenye sekta ya michezo. Kuna kosa gani sisi Yanga tukitoa hela yetu kalipa ule uwanja tukachangia pato la serikali na kumuunga mkono Mama Samia aendelee kufanya mengi mazuri kwenye michezo? Tumetoa kutoa hela kwenye kiwanja cha mtu binafsi, tumeleta hela kwenye kiwanja cha serikali. Hiyo ni sababu namba moja. Kama hiyo pia haikuridhishi, fursa inaniridhisha. Fursa pia unayo, unaweza kunyosha kidole ukapaza sauti kwamba usijaridhika. Sababu ya pili, hata wewe ndugu yangu kwenye familia yako uweze kukaa mbali na mtu wako miezi mitano. Hiyo sisi Yanga haitupi raha, na ndio maana tumeenda leo pale tumesikia raha kwa sababu ile harufu tumeisikia kwa mtu wetu yuko hapa. Kwa sisi Yanga hizo sababu mbili zina mashiko kulikweli na tumezifurahia. Kila mwana Yanga ana raha. Sasa tumeunga jitihada za Mheshimiwa Rais kuchangia na sisi pato la serikali. Namba mbili, mtu wetu ndugu yangu. Waonyo wanapaita ghetto. Ndio tumesema tunakuja kwa mtu wetu. Eh, alafu ukampa hela akapanga kwa ajili ya kuingia baadaye. Inawezekana utaratibu huo.